Siku ya leo, mtoto wa Mungu, habari za Jumatatu. Nakukaribisha katika kipindi chako cha wiki hii na Bwana kutoka Prayer Partners. Katika siku ya leo, somo linasema imekwisha. Wakristo duniani wanapoendea siku ya Pasaka, wanapofikiria ile dhabihu kubwa, ukombozi wetu sisi ulipatikana msalabani. Baada ya kuwa wazazi wetu Adamu na Hawa wamemwasi Mungu, Mungu alitengeneza mpango wa kumkomboa mwanadamu. Wakati ambapo jamii ya wanadamu ilikuwa imekatiliwa mbali kabisa na Mungu. Jamii ya wanadamu ilikatiliwa mbali kwa sababu tulimwasi Mungu. Mungu alikuwa anampenda sana mwanadamu, lakini hakuwa na amani kwamba mwanadamu amekosa, kwa hiyo nimkatilie mbali mwanadamu aliyemuumba yeye mwenyewe kwa mfano wake na kwa sura yake. Mungu alipata shida kubwa sana katika moyo wake kwa sababu ya upendo mkubwa aliyotupenda mimi pamoja na wewe. Ndipo ambapo yeye mwenyewe aliamua kuchukua mwili, akaamua kuja kama mwana wa Mungu, akaamua kuja ili aweze kumkomboa mwanadamu aliyepotea katika dhambi. Ndipo ambapo tunaona katika injili zile nne, injili nne, ya kwanza ya Mathayo, ya pili ya Marko, ya tatu ya Luka na Yohana. Mimi naichagua injili ya Yohana katika kuelezea tukio kubwa la mwisho, pale ambapo Bwana Yesu Kristo anawekwa msalabani na anaimaliza kazi yake. Ni Yohana peke yake ambaye ameandika kwamba pale ambapo aliomba maji Bwana Yesu Kristo, akaletewa siki, akaletewa vinegar, akawekewa kwenye sponji, akapewa ili anywe. Alipoonja ile vinegar, ile siki, alipoionja, Bwana Yesu Kristo alisema imekwisha. Manake matatizo ambayo tumeyapitia, vifo ambavyo tunavipitia, vilio vingi, shida, dhambi ambayo tunakuwa tunahangaika nazo, Bwana Yesu Kristo akasema imekwisha. Mpango ule aliopanga wa kuja kumwokoa mwanadamu ili amrudishe tena katika himaya ya Mungu kwa furaha nyingi, Bwana Yesu Kristo akiwa pale msalabani alisema imekwisha. Ndipo pale napokumbuka ule wimbo tulivyokuwa wadogo. Baba yangu alikuwa anapenda sana kile kipindi. Naishukuru sana redio Sauti ya Injili kule Moshi na rafiki yangu mkurugenzi mkuu, natumaini bado yupo, ndugu yangu Philemon Fihavango. Ule wimbo ulikuwa unapigwa tukiwa wadogo. Kweli kweli ni huzuni kwa kifo chake Bwana Yesu, alipowambwa pale mtini, akasema moyoni, na maliza kazi kwa huzuni. Bwana Yesu Kristo akasema imekwisha. Manake amemaliza kazi, ile kazi ya ukombozi wa mwanadamu. Ndipo ambapo maandiko yanasema katika kitabu cha Ufunuo kwamba tazama, maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu. Kwa hiyo muda utafika pale ambapo Adamu alifukuzwa pamoja na mke wake katika bustani ile ya Edeni. Tokeni, alipofukuzwa kwa sababu alikuwa amemwasi Mungu, kwa sababu alikuwa ametenda dhambi. Lakini baada ya kafara ile ambayo Bwana Yesu Kristo, ambaye ni Mungu mwenyewe, ambaye aliteremka akachukua mwili wa mwanadamu kuja kutufia sisi, Mungu hafi. Ndio maana aliutoa uhai wake na asubuhi ya siku ya tatu akautoa tena. Alikuwa amemwokoa mwanadamu. Kwa hiyo mwanadamu akawa sehemu ya himaya yake tena. Ile ilikuwa ni habari njema sana kwa Mungu. Kwa hiyo katika siku ambapo tunaelekea siku hii ya leo na wiki hii tunapoelekea katika siku ya Pasaka, ambapo Wakristo wanakumbuka mauti hii ya Yesu, wokovu huu, mambo matatu kama mambo 8 hivi ambayo tunapaswa kujifunza. Kwanza, upendo, kwa sababu Bwana alitupenda upeo, ndio maana aliamua kuja. Hata malaika walishangaa, hata shetani alichanganyikiwa. Kitu kingine ni upatanisho. Tunajifunza upatanisho, reconciliation.
tunajifunza msamaha, kwa sababu siku hiyo Bwana Mungu mwenyewe alikuwa ndani ya mwili wa Yesu Kristo. Alikuwa ndani ya mwili wa Yesu Kristo aliyekuja kama mwana wa Mungu, hali akiwa Mungu mwenyewe, akijipatanisha yeye mwenyewe pamoja na wanadamu. Tunajifunza msamaha pale ambapo wale Wayahudi walikuwa wanamgongelea misumari Bwana Yesu Kristo, wamemtesa, wamempiga, wamemtemea mate, wamefanya yote haya. Bwana Yesu Kristo anasema wasamehe kwa sababu hawajui wanalotenda. Lakini Bwana Yesu Kristo akawa amechukua nafasi yetu, akawa ametusamehe dhambi zetu sisi. Lakini amani, Bwana alileta amani katika dunia. Tunayo amani sasa kwa sababu Bwana yeye yupo na atarudi tena tuchukue ili tuweze kuishi naye. Lakini wokovu, Bwana Yesu alikuja kutuokoa sisi. Kuna ujumbe wa kushindwa kwa kifo. Bwana Yesu alifufuka tena siku ya tatu, lakini uhusiano na Mungu, uhusiano wetu pamoja na Mungu ulirejeshwa. Jambo kubwa na la furaha sana. Ndio maana hata malaika siku ile Bwana Yesu Kristo alipozaliwa walikuwa wanashangilia kwa sababu mwanadamu yule ambaye alikuwa amekatiliwa mbali sasa amerejeshwa katika himaya ya Mungu. Lakini kuna jambo la 8, tutaishi na Mungu pamoja katika makao yake. Ndio maana katika kitabu cha Ufunuo, Yohana huyu ambaye alikuwa ni mwanafunzi mpendwa aliyeandika imekwisha, tofauti na wanafunzi wengine wote, yeye akaandika kwamba ilikuwa imekwisha. Yesu alisema imekwisha pale msalabani. Sasa huyu Yohana katika kitabu cha Ufunuo anasema, tazama maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu. Yeye atakuwa Mungu wetu na sisi tutakuwa watu wake. Mungu akubariki sana. Tuombe. Baba, tunakushukuru kwa dhabihu ambayo ulifanya wewe mwenyewe, ukachukua mwili wa mwanadamu ukaja kufa. Mungu wa mbinguni, wewe hufi, lakini ukautoa uhai wako, mwili ule ukawa maiti, na tena asubuhi ya siku ya tatu ukautwaa, Mungu wa mbinguni, na ukainuka na hautakufa tena, na wewe unasema unaishi na utaishi milele. Asante Mungu wa mbinguni, tusamehe dhambi zetu. Na Baba, tunapoendea sikukuu hii, wanadamu wanapoadhimisha mauti yako, kuja kwako hapa na sikukuu ambayo ulikuja kutuokoa, Mungu wa mbinguni, naomba tutembee pamoja nao. Usituache, tubariki, tembea nasi katika wiki hii, tusamehe dhambi zetu. Tunakushukuru katika jina la Yesu Kristo. Amen.